Watu wa Mandera, hii mambo ya ubaguzi, kusemekana ya kwamba mtu wa Mandera ili apate ID ama apate passport ni lazima aulizwe maswali kutoka hapa mpaka South Africa. Mimi nataka niwaambie hakuna uraia mara mbili Kenya. Vile wale wa Kenya wengine wanapatiwa ID na kitambulisho pamoja na passport, lazima watu wa Mandera na wa Somali wapatiwe kitambulisho na ID kama wa Kenya wengine. Nyinyi mnanielewa? Na mambo ya kusemekana ati kuna Mkenya amepotea, hakuna Mkenya wa kupotea tena. Kama kuna muhalifu lazima apelekwe kotini. Lakini mambo ya extrajudicial killing, ati mtu wanapotea, watoto wanapotea, wazee wanapotea, iyo mambo tutakomesha na tuhakikisha kwamba lazima kila mtu apitishwe kutoka kwa sheria ndio apelekwe kotini. Hakuna mwananchi atapotea kiholela. Sijui kama tunaelewana. And I am telling the people of Mandera County, the issue of extrajudicial killing will come to an end because it is illegal, it is unconstitutional, and it undermines the human rights of citizens of the Republic of Kenya. Tunaelewana Mandera? Mandera tumeelewana? Tunatembea pamoja? Mujue na wapenda sana, na watakia baraka ya Mungu.